Mia. Moja. Mia. Moja. Madam, usipite hivyo. Kucheki ni sare. Kununua ndio bei. Are you going to invite me in? Come right in, mother. Show your mother some respect. Sinakaa vizuri. Inakaa poa sana. Kifaa kitu kama hii tuonekana watu kama kina Dida, wataniangalia venye wananiangalia ni kifaa tragico. Huyu mzungu alikuwa ameajiri bwana yangu. Amos, would you please help this lady? Antivas.